Baya YouTube ni ngomba ushibiru ambila liboti yumete kwa undini ya masa kuvala Mawoni kufakanyo maende kwethewa machuma kukunia ni muvango wa serikali wa kiembesa wa mwaka wangini le miongweli na itatu kana Finance Bill 2023 na vala enendi maende kuliana na guanlika na kanano kabindane kano makundi kibudhokanyo maende kwethewa matiyu milia kula kwinza ma inenge tuwe kianda cha kunena ni siamondu makonetie muvango osu na kuosa Mawoni na ngwati na hili ni siende kuliana na wendekati osu wa kutila kilungu cha itatu yulu wa yana cha misala ya adhukumi vomwe na mawendekati yangi kima dhukanyo lono ya finance yoke tambunge ane nimbelo ye na mautatanishi mainge na imbelo yeti ye mute ya kati wa NMB wa Kenya na kendo kila kia nanga bill isu ya finance nekweza ya ndola asimedua mono na ekulio jito ni kemwendo watu lasimithia mono na waisa constitution ya Kenya article 10 the basic principles of governance walawe public participation niye mwezo kana wasia wa mwenende kila tu ukulia silikale tu wakako wa finance bill esu ni maisi ya mwenende ya siata nundu waisa article 10 article waisa katiba kaa Kenya kaa 2010 kenene ya mwono wasia mwenende na hii public participation. Na Mawoni Ma Mwenenthi useo omonde kwe teknolojia. Twitter, Facebook mauseku. Mwenenthi ya dhemu kalenjini inza luo mwekozo. Kiwi choke nukilaki kwa hata nisi enende onde Kenya oju. Nundu onde menena wa asio mwe mayo vida silikale. Mayo miendesia. Kila kingi about finance bill esune kana president aisye kietu omotabia. Egedu kesi anduange. Egedu kesi anduange ya tu isye noidye. Na sendu hizi ya lazima tuwe kwa kunde dhuwa tindawa. Tuwe kwa kunde dhuwa finance bill tandawa. Ye tumeisha ya mami ya muno. Kwa umeisha mama muno hizi onake mwene ndhula webaandhi nyao. Eke ume wa muno. Ni Alan Mosembi ni mwana biashara pa amu sinu wa masaku. Pena finance bill ila tuetele ila kwembunge ni. Na hizi taene ndhi muno tuinawia kana finance bill. Ino ni ito naopetu kethuwa. Palani finance bill emovinye ya mwene ndhi. Kwa sisi ya mbinge ni bandie na mwono mwono ila mauta mana bandie. Commodities mbinge ni na bandie. Nye kila ndo na kudhaitha kana kuta Musumbi wito. Ni alike Facebook kana Twitter account ya Meguna Meguna. Asisi utaola Meguna Meguna unengie Musumbi kiweo ni chai yo. No utaoto wetie na umwele tie neza kila utaona kweka. Na kila ndo na kukulia Musumbi inge. Ni eka leo ndo unengie vina ilo na tuita shakura. Ni edukesie mwasia wa mwenendi zaidi. Nondo edukesie ando hawe na ainge memuta maondoma siyasa mayomuta kila kiba ground. So we pata muno edukesie wasia wa mwenendi na ugone kana. Enane mwingi Kenya mbuwa ni nini na ayamu edukesie wasia wa mwenendi. Ndi kuona vena paandhi ito ya Kenya jihidela. Nondo ana siyasa mwono masia iti intro sio mateo sisi ya mwenendi uloku na akura.